Ni saa 5 jioni na umegundua tu kwamba ripoti ambayo umekuwa ukiahirisha inapaswa kesho. Ni wakati wa kutulia, kufungua kompyuta na kuangalia simu yako. Labda kuchukua kwenye kituo chako cha YouTube unachokipenda. Labda unapaswa kuandaa chakula cha jioni kwanza. Kwa kawaida unapenda kupika, ingawa ni vigumu kufurahia na kazi hii. Na kwa kweli ni kuchelewa sana. Labda unapaswa kujaribu tena asubuhi. Huu ndio mzunguko wa kuahirisha, na ninakuahidi, sisi sote tumekuwa hapo. Na kwa nini tunaendelea kuchelewesha hata tunapojua ni mbaya kwetu? Ili kuwa wazi, kuweka kitu sio kuchelewesha kila wakati. Usimamizi wa wakati unawajibika. Unahitaji kuamua ni kazi gani ni muhimu na zipi zinaweza kusubiri. Kuahirishwa ni wakati tunapoepuka kazi tuliyosema tutafanya bila sababu nzuri, licha ya kutarajia tabia yetu kuleta matokeo mabaya. Kwa wazi, si busara kufanya kitu unachotarajia kukudhuru. Lakini kwa kushangaza, kuchelewesha ni matokeo ya miili yetu kujaribu kutulinda, haswa kwa kuepuka kazi tunayoona kuwa ya kutisha. Unapogundua unahitaji kuandika ripoti hiyo, ubongo wako hujibu kama ingeweza kwa tishio lolote linaloingia. Amigdala yako, seti ya neuroni zinazohusika katika usindikaji wa kihemko na utambulisho wa tisho, hutoa homoni ikiwa ni pamoja na adrenalina ambayo huanza majibu ya hofu. Inaweza kushinda msukumo kutoka kwa korteksi yako ya kabla, ambayo kawaida hukusaidia kufikiria kwa muda mrefu na kudhibiti hisia zako. Na ni katikati ya pambano hili, kuruka au majibu ya kufunga, ambapo unaamua kushughulikia tishio hilo kwa kuipuka kwa ajili ya kazi isiyo na shida. Jibu hili linaweza kuonekana kali, baada ya yote ni tarehe ya mwisho tu, sio shambulio la dubu. Lakini tuna uwezekano mkubwa wa kuahirisha kazi ambazo husababisha hisia hasi kama hofu, ukosefu wa uwezo na ukosefu wa usalama. Uchunguzi wa kucheleweshwa wanafunzi wa chuo kikuu umegundua washiriki walikuwa na uwezekano mkubwa wa kuahirisha kazi ambazo waliona kuwa na shida au na mtazamo wa jinsi kazi hiyo inavyokuwa ngumu ongezeka wakati unaiacha. Katika jaribio moja, wanafunzi walipewa vikumbusho kusoma siku nzima. Wakati walikuwa wakisoma, wengine waliripoti kwamba haikuwa mbaya sana, lakini walikuwa wakielezea, mara kwa mara walikimbia wazo la kusoma kama shida sana na kuifanya iwe vigumu kuanza. Kwa sababu ya uchelezaji huhamasishwa na hisia zetu hasi, watu wengine wanaathirika zaidi kuliko wengine. Watu ambao wana shida kudhibiti hisia zao na wale wanaopambana na kujiamini cha chini wana uwezekano mkubwa wa kuahirisha bila kujali jinsi wanavyokuwa mzuri katika usimamizi wa wakati. Walakini, ni dhana potofu ya kawaida kwamba wataelezea wote ni vivu. Katika mwili na ubongo, uvivu umeonyeshwa na hakuna nishati na ukosefu wa jumla. Unapohisi uvivu, una uwezekano mkubwa wa kukaa karibu na kufanya chochote kuliko kujizunguza na kazi zisizo muhimu. Kwa kweli, watu wengi hucheleweshwa kwa sababu wanajali sana. Wauchelezaji mara nyingi wanaripoti hofu kubwa ya kushindwa, wakiacha mambo kwa sababu wanaogopa kazi yao haitakidhi viwango vyao vya juu. Kwa sababu yoyote ya kucheleweshwa, matokeo mara nyingi ni sawa. Wanaelezea mara kwa mara, wanaweza kuteseka na wasiwasi na unyogovu. Hisia zinazoendelea za aibu, viwango vya juu na dhiki na magonjwa ya kimwili yanahusiana na mafadhaiko. Mbaya zaidi ya yote, wakati uchahirishaji hutuumiza kwa muda mrefu, hupunguza kiwango chetu cha dhiki kwa muda na kuimarisha kama jibu la mwili kwa kukabiliana na kazi zenye shida. Kwa hivyo, tunawezaje kuvunja mzunguko wa kucheleweshwa? Kwa kawaida, watu walidhani waahirishaji wanahitaji kukuza nidhamu na kufanya mazoezi mkali wa wakati. Lakini leo, watafiti wengi wanahisi kinyume kabisa. Kuwa ngumu sana kwako kunaweza kuweka hisia mbaya za ziada kwenye kazi na kufanya tishio hilo kuwa kali zaidi. Ili mzunguko mfupi majibu hii ya dhiki, tunahitaji kushughulikia na kupunguza hisia hizi hasi. Mikakati fulani rahisi ni pamoja na kuvunja kazi katika vitu vidogo au kuandika jarida juu ya kwa nini inakusitiza na kushughulikia wasiwasi hizo
wa msingi. Jaribu kuondoa usumbufu wa karibu ambao hufanya iwe rahisi kuchelewesha kwa msukumo. Na zaidi ya chochote, inasaidia kukuza mtazamo wa huruma, kujisamehe na kufanya mpango wa kufanya vizuri wakati ujao. Kwa sababu utamaduni unaoendelea, mzunguko huu wa mafadhaiko na kuahirisha, sisi sote tunaumiza kwa muda mrefu. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kutoa changamoto kwa kile unachofikiria kuwa unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.